Zima pija wale da vola sanu kwa. Oh, au mwambiani kana usiku aliwe inu ya nundi mambizo ya nafu na Hashimu wonga mwona kana o wazeye tsa wanu ngari wapu haruma omji iwa ikoni wiyudi mana kana ranzide makati anu nga kutatu urtumo ni sani mbavititi hata o wakati wandu waduka huja haruma shuhuli yonti pia wiyudi mana kana karsula wa umoni sani kana wanubi wandu raka walinda limambiani kana kana uskwali weini ili mambizo ya nafu na Hashim wakazi wahomji wafumbuni na ikoli jabali avode mana ukana ranzi emakatianu kartula wa umoni sani ranzi emakati ndayanu wayo hau mambiani kana inde fami wa subudu ye fami wa subudu gariyo na ura ranzi emakati ndayanu wayo Nafu Abu Bakar ambaye hujua hili jina la mnamji na bwana harusi hapo Hashim ndio kazi wao mji wa ikoni hapo oho ndio mjini funguli na ikoni wao mji mili mtukufu mji mili kana wao wanzana wakubwa hata rasaini wao mara kana wana waidi waidi wa kazi wao mji wa funguli na ikoni ndio maana kana osikwaje wenu karnaula wa umonisani kana yande mambizo ya he mwana nyasi au mwana mswahatu au mwana hatu ni nafu mkazi mumji ni funguni na bwana harusi wa he mswi Hashim mkazi mumji ni ikoni Umbro la fumu ni ujabanga wa tunjibei. Ang ganda pa ng kibang dangwa. Sabo ang salutan ng mar. Baba Noli, Urongoziwa. Habis urong pada waswa. Ha? No. Da matu kufuwa walijidi ya lafu besayamu wa sisi wakani wana fukuni. Ah, boswiz. Abo yuswiz. Abo narindera. Abo wasi hivo. Abo watu so fukuni direct. What is it?
tati au? Ah, mi de mzazi. De mzazi ulozo au? Okay. Ni mara bani njini wangadisi mapija wo ngarjo tamnatali kivan ata wakati wangu wajo uja wakitikopsaru tumo nisani ni wangu mrudunga o kana osukwali weinu nde mambizo ya Bibi Naf Abdu Bakar hadzina vijuru hamnamchi na Mesu Hashim mukazi homjini ikoli Jabal. Abo garkazum kifuvan de rasualirans tirrejei kwes marabaninchi.